Habari zenu waungwana, habari za kuamka. Nisikilize Rumaisa rafiki yangu, nisikilize. Wewe una mdomo wa kutukana na una mdomo wa kutukana na Msenge. Kwa nini uliniblock? Usiniblock, niblockue halafu mpambano wa kutukanana uendelee. Umenifahamu? Utamtukana huyo huyo Lady Na, mie huniwezi shoga yangu. Upo? Wameshinda wenye meno yao, utaweza wewe kibogoyo? Wameshindwa wenye majeshi yao, mpaka natumishiwa majeshi wajua nikate masikio, utaweza wewe kwa huna jeshi? Unikome Rumaisa, utaishia kufirwa na Wajaluo na kutumbwa na Wajaluo. Nyo, unarangia mtume kuma ya Bilali, maana kuma lako jeusi, na kama una kuma nyeupe piga video call hapa tuonyeshane. Wewe kama mwanamke kweli, kwa nini jana umenibloki? Mimi wakati unatukana huko kwenye TikTok, maana wewe unatukana TikTok upate followers, upate hizo sijui nini, gift, upate pesa ya kodi. Mimi situmii sasa hivi TikTok, situmii Instagram, situmii chochote. Mimi nilitafuta namba yako nikakupigia simu live tutukanane. Mbona umenibloki? Umenibloki kwenye group langu nikawaambia majeshi yangu, nikapea mtieni kwenye group langu laombea na ufisadi. Mbona umelefti? Wewe mwanamke kwa ndio usikae kwenye mitandao TikTok, sababu najua unakaa kwenye TikTok upate chochote. Upati chochote, maana kwa unadhiki una shida. Au Mauzinda hajafika Ulaya? Mauzinda yuko Arusha. Ni kwa Arusha ulisikia mimi na asili ya Kibongo. Mimi Mzanzibari halisi, sina asili ya Kibongo wala sina asili ya Kipemba. Upo? Mimi Muunguja safi. Umenielewa sijui Rumaisa? Sasa wewe kama unataka vita kama vya Ukraine na Urusi, shoga yangu, niblokue. Siingi mitandaoni, situmii TikTok sasa hivi, situmii Instagram. Niblokue, mpambano uendelee. Kama wewe mwanamke kweli unataka kushindana na Hanisi, labda nikwambie kitu kimoja. Hanisi hazai mtoto, huzaa maneno na matusi. Unataka matusi yangu ya Hanisi? Hanisi utapata, na nitakutukana kizungu kwa mama yowe wewe na majeshi yako. Kama unamtegemea huyo sijui nani Richard Doe, kama unamtegemea huyo Richard Doe sijui ndio mtetezi yako, pia simuogopi. Sikuogopi wewe, simuogopi Richard Doe, simuogopi yoyote. Upo? Nyinyi mnataka mpambano, pigeni video call, nipigeni simu yangu ya kawaida kwa WhatsApp, maana siko Tanzania, niko Ulaya. Pigeni kwa WhatsApp, alafu mpambano. Kama mnataka vita vya kutukanana, mnataka kutrain, mimi siogopi. Wala nidhamu ya woga sina, nani najulikana. Mpaka natumiwa majeshi, washo kutumiwa majeshi? Hujawahi. Ushe kwa tabangala ukisimi, hujawahi. Nenda huko. Unataka kushindana na mimi? Sifiri na Wajaluo, unafiri na Wajaluo wewe. Ulokimbia kwenu Zanzibar, ukaenda za kwa Mombasa, unafiri na Wajaluo, unafuga kibenteni ndani. Upo? Unataka kusema nileti na mume wangu, una mume, una Hanisi tu, una mume mwanamume wako Hanisi tu kama mimi, maana unamlisha, unamvisha, unaomba misaada, unakutwa na kisha TikTok. Mchana TikTok, ukiwa jikoni TikTok, ukiwa unatafuta cha kusaidia, unatafuta pesa mchini. Nyo, malaya mchafu. Nywele kama stili wayo, umeziona hizo nywele zako? Hebu ziangalie nywele zako juu kwanza, halafu jiangalie. Mmeti unajifanya mwanamke, mwanamke uko ndani ya nyumba una shida na madira, una shida na mabaibui. Hivi uwe mwanamke hujafunzwa au vipi? Huna tungo za mume? Kuto unanuka kijasho. Nyo, kuma mama yokuma we, ipitayo kivuma, upande shaba upande chuma. Shika adabu yako wewe, natusi la kunitukana mimi. Mbona umeniblock? Niblockue kama mwanamke kweli. Ni blokuwe Rumaisa kuma mamayo kuma we. Mwana kuma mamayo. Nyo, kuma lako linatoka utoko. Mwana utafuta watu wazima wenzio, ukashinda, ukauana nao. Unatafuta wanaume vidogo vidogo, vibenteni, ndio unataka kutuka, unajifanya unamume. Uo unamume, unakigumegume. Uyo mume Msenge tu kama mi. Wala siogofu, wala nidhamu ya woga sina. Unataka matusi, usikae kwenye TikTok ukantukana. Ni blokuwe, mpambano uendele. Au nakuingiza kwenye grupu langu, usilefti. Nyama. Unaleftia nini na wewe mwanamke unajiamini, unajifanya na mdomo na matusi? Maana nasikia tu wewe tena nazungumza haya mambo kwa mapana. Huyo Richard Doe muongo tu kama kama waongo wengine. Kaniahidi, "Mau, nataka nikutumie dola 100 mpaka leo." Mwenye pesa yake anaahidi. Richard Doe karabia atanitumia dola 100 mpaka leo, kila ningeangalia account naona mbee. Hamna kitu bibi. Upo? Wasenge waongo na hasa wake watu wazima. Lo, mna fedhi heka. Kwanza nikwambie ni Lady Nana huyo Richard Doe. Mkikaa mkinizungumza kinijadili, sina muda wa kujibishana na watu wazima. Sina muda huo. Alafu sasa hivi mimi situmii mitandao. Kama labda unasubiri TikTok, situmii TikTok mimi. Umenifahamu? Rumaisa, situmii TikTok. Unataka mpambano nifuate live, nipigie simu live, namba yangu si unayo? Umeniblokia nini? Sijawahi kushindwa kwenye vita vyangu hata siku hii moja. Maiko naka ukisema yao Mauzinda yuko Arusha. Arusha na jamaa mimi wa Kibongo. Mimi Muunguja safi. Upo? Muunguja safi kwetu Zanzibar, Muunguja safi. Sijui umeelewa?
Tafuta kushindana nao. Msenge hazai mtoto, anazaa matusi na maneno kwa mama. Wewe ukashinde kwa kusema mimi, ukashinde kwa kutukana wewe, ni blokue, mpambano uendelee kwa mama. Kutakuwa na vita kama vya Ukraine na Urusi. Nyama mkubwa wewe. Tafuta kushindana nao, mimi huniwezi, si size yako bibi upo. Utawachezea hao, utamtukana huyo lady na atakaye kunyamazia kimya. Mimi mkundu wangu unaufumbua bibi upo.